Nakuuliza wewe, si naongea na wewe. Umemfanya nini mtoto wangu? Kibena, umemfanya nini mtoto wangu? Kando kwa kila msumbua. Vipi? Victor. Eh? Unanisikia? Eh? Mwanangu. Vipi, vipi? Nini? Vipi? Vipi siku hizi hautembei na gari? Ah, sorry. Samahani bwana. Nilisahau. David ndiye mwenye gari. Na wewe ni Michael unayeigiza kuwa David. Usishangae sana. Najua kila kitu. Unajua je? Nilikuwa na David siku kadhaa zilizopita. Wewe unadhani atakuwa wapi? Kama ambavyo wewe umechukua maisha yake hapa town, basi na yeye amechukua maisha yako kule kijijini. Kwa hiyo huyo Victor yuko wapi? Kaenda shule. Eh? Ameenda shule? Kwa hiyo amefikia sasa hivi amepata nguvu za kwenda shule? Yaani popa, huwezi kuamini kakaangu. Toka ametema hicho kidude mpaka sasa ugonjwa wote umeondoka moja kwa moja. Hajakohoa wala hajachemka mpaka sasa. Huyo binti mwenye yuko wapi? Yuko jikoni anaosha vyombo. Vipi? Nikuite? Hapana. Hapana. Najua nikimwita hapa hatakuwa huyo kuzungumza akiwa mbele yako. Wacha nitamfuata kwa jikoni. Sawa, hamna shida. Takaji. Uko wapi kwani? Niko vile vile kanisa. Shoga yangu mpunguza gugu. Naomba unisamehe basi shoga yangu. Zilikuwa tu hasira zile.
hasira, ulikuwa unaniambia ukweli? Sikuwa tu hasira jamani, mbona wewe umeniambia mimi akili zangu finyu? Lakini nimeshapotezea kwa sababu si hujamaanisha kweli. Basi Suzi, uko wapi? Mimi nitakuwa wapi, niko tu zangu nyumbani. Nienda kuuza magazeti ya Mbashara. Basi poa, nitakuja mida baadaye baadaye au kesho. Habari yako Kibena? Naitwa Popa. Ni kaka yake na Maria. Na ni mjomba wa Vita. Nashukuru kwa kufahamu. Nashukuru pia. Samahani. Nilikuwa nataka nikuulize jambo kuhusiana na uchomfanyia Vita. Hakuna nilichomfanyia zaidi ya kumcheza tu. Ndiyo. Ndiyo. Ningependa kujua umemtibu vipi. Umesha yuko na hospitali? Kila siku naenda hospitali. Mimi ni daktari. Umeshawahi kumtibu mtu alafu akakuhoji umemtibu vipi? Hapana, ila asante. Mimi mlaeni sana, au kwa sababu wewe ni daktari umesomea badala ya kizungu na una makaratasi na vitu vyeti, ihali mimi nimemtibu kwa dawa za Kiafrika. Hiyo haikuwa nia yangu. Umenielewa vibaya. Mimi nimeitika zaidi kwanza. Mtoto alishakuwa. Naona hamna sababu ya kuendelea kuzungumza. Kuna kitu alichotapika Victor. Nasikia ukichukua wewe. Kwa hivyo nilikuwa nakihitaji kufanyia majaribio kwenye maabara.
Yes. Hello? Yes, hello? Sorry. Nani? Nimekuta missed call. Sikumbuki kama nilikupigia. Wenda ume long number. Nimekuta na namba yako kwenye simu yangu. Labda atakuwa ni David. Ila mimi sijakupigia. David? Usishangae sana, usishangae sana. Najua kila kitu, najua kila kitu. Unajua je? Nilikuwa na David siku kadhaa zilizopita. Wewe unadhani atakuwa wapi? Kama ambavyo wewe umechukua maisha yake hapa town, basi na yeye amechukua maisha yako kule kijijini. Yes, hello. Tu eres nani? David. Naamini si wewe David, wewe ni Michael. Unaongea na David. Yajayo kwenye shilingi. Nisema, unipata wapi? Yule nilikutana naye mtaani. Hana sehemu ya kwenda. Nikaamua kumsaidia. Michael. Mbona hivyo? Michael na matatizo gani lakini wewe? Kwa hivyo mama. Ukiona hivyo jua na penda. Siwezi kuonea wewe kiasi hicho kama kupenda. Natumai mpaka hivi sasa ushajua hisia zangu zinasemaje juu yako.